Piga magoti. Vipi wewe? Simama. Unajifanya Unajua je nipendi? Unajua je nipendi? Sijaribu kunikasirisha. Unajua je nipendi? Lazimisha kwa mtu akupendi kwani. Unaniambia hivyo? Unaniambia mimi? Naweza kukanyaga wewe. Au unaniumiza? Unaniambia nani? Unaniumiza. Nataka ujue hivi. Eh? Na bado unajifanya. Hebu mpige. Hivi utatulia au nikumalize? Natulia. Tulia. Umetulia ama bado? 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 Umetulia ama bado?